mamma. Ninja side mirror hii gari. Gari ni noma. Gari ni ngori. Hii gari inaitwa Audi. G-tron. Audi G-tron. Hii ndio side mirror. Side mirror iko na ndani. Side mirror ndio hii. Ile ni kamera, inatumika kama side mirror. Side mirror iko na ndani. Hii gari ni ndogo. Kamera yake inaonyesha ndio gari na move. Thank you.